Hello guys, welcome back to my channel. So leo guys, nataka kuwaonesha ni kitu gani huwa inaua watu Gulf. Yani ni kitu gani inaweza fanya we urudi kwenu Kenya, 1 month umekufa. Kama Waiguru wako amejua urudi tena Gulf, urudi hapa, hizi vifaa ndio atakuletea. Sijui kama unaziona hizo vifaa. Ndiyo atakuletea wewe. Na kwambie hizi ni za kuosha choo. Hii inaitwa Emergence 101. Hii ni flash. Hii mnaijua vizuri sana. Hii ni flash. Hii inaitwa C4. Kazi yake nitawaonesha. Hii kama ushai kuona hii kwa boss wako, wacha ni kuoneshe vizuri. Hii, kama ushai kuona kwa boss wako hii, ogopa. Ogopa. Na kama ashai kuambia wewe uitumie, ogopa. Mimi situmii hapa. Lakini kulikuja watu walikuja kumwaga hii, alafu mimi ikabaki kidogo, shosho akaniambia nitumie. Lakini ye mwenyewe anakupatia masharti ya kutumia. So guys, hii inaitwa Emergence 0101. Hii kama flow yako pengine iko na, si unaona hata hii nini yangu si safi. Si unaona hapa? Hapa si pasafi. Lakini mimi sitaki kuzitumia. Sitaki, yani nataka tu kuwaonesha. Unaona? Sasa hii kama flow yenu iko na ile uchafu, tuseme kama nyumba iko na uchafu, tuseme kama nyumba imejengwa alafu kuna ile inakuanga ya na kuanga nini, ile yenye huu inamwagika mwagika ile rangi. Hii unamwaganga ukienda ukifagianga ukitoka. Mimi nilienda kwa msichana akanipatia, akanipa hii. Lakini baada ya kukuja msichana hapa akaniambia hii usiwahi kuitumia. Hii hata nilitoa huko. Vile niliibeba ikiwa hivyo, iko hivyo hivyo, sijawahi kuitumia hapa. Niliiweka tu hapa ndani. Huu msichana hapa aliniambia usiwahi tumia hii. Hii ukitumia ukiingia mwili inaoza polepole. Alinieleza hivyo. Hii tunatumianga. Hii haina shida. Hii unatumia tu lakini huwezi tumia nyingi. Sasa bosi wako akuja akwambie umix hii na hii. Akwambie umix nini? Hii na hii. Sasa huyo anakutakia kifo direct. Utaenda tu Kenya hii mwezi jao, utaanza kuumwa na tumbo, utakufa. Inakatakata kabisa. Si unaona hii imeandikwa do not mix with other chemicals. Yaani usichanganye na kemiko ingine, uitumie hiyo peke yake. Lakini kwa sababu hao Waarabu huwa wako hivyo, lazima atakwambia umix. Lakini wadau, ukiona hii akwambia uchanganye na hii, usiwahi changanya. Area urudi kwa ofisi. Mwanzo hii ndio itakuwa ya mwisho. Hii nitamwaga kwa singi yetu. Singi yetu imeziba. Hii kazi yake inamwagangwa mahali choo kama imeziba. Unaona choo kama imeziba, imejaa. Ukimwaga hii after 30 minutes itakuwa imeteremka kabisa. Imeteremka na hiyo uchafu imeenda na imeenda kabisa. Sink. Kama sink ime, yani ile imekuwa na ile mafuta ile. Ukimwaga tu inatokanga, inatoa kama pofu, alafu inakuanga na kelele mingi. Nikitumia mtaiona. Inakuanga na kelele mingi sana. Alafu inakuanga na harufu kali. Ambapo ukimwaga hapo, ufai kukaa hapo, unafaa kutoka tu nje mara hiyo hiyo. Unafaa yani utoke nje mara hiyo hiyo. So guys, ukikutana na hizi vitu, hii flash mnaijua, lakini hii uende ikawa wengi awanunuangi. Manake msichana hapa aliamia nyumba mpya akanunua hii niende nikaoshe. Lakini ile harufu ilikuwa hapo hiyo siku. Ilikuwa harufu kali. Alafu hii ukimwaga kama umefungua macho umwage, macho inaendanga polepole inapotea. So guys, be careful. Ukiwa kwa boss wako, be careful. Mimi nafikiri nishakuelimisha kabisa. So tunataka tuone kazi ya hii. Kazi ya hii ni kazi gani? Kazi ya hii. Sasa wachana na hizi. Hii ni ya choo, haina shida. Hii ni ya kuosha chini. Kama pengine kuna kutu, inaisha. Sasa tunataka tuone jobu ya hii. Unaona hii C4?
Hii sifo ndio tunataka tuone kazi yake. So guys, tuende kazi. Ya kama mbona ile nilikuwa nimejifunga. Mpaka kutimiza. Unaona vile nilijifunga. So hiyo kitu ukijaribu mtu wangu. So watu wangu, mmeona? Hiyo unafikiri mshaona? Mshaona kazi yake. So guys, boss wako asikwambie fanye hii. Ata heri asikwambie fanye hii. Mwanzo unaona vile umesikia vile inafanya inachemkanga, alafu ikichemka nyumba mzima inakuwa na harufu, hata hao wenyewe ukimwaga hawezi kukaa. So umeona mimi nimejifunga kabisa, na saa nyingine hao watu wenyewe wanakujanga kumwaga kama choo zimejaa, wanakujanga wamejifunga kabisa, hata macho huwa hayaonekani, wakianza kumwaga macho hayaonekani. Kwa hivyo guys, usihatarishe maisha. Usihatarishe. Ukiona bosi wako amekununulia hiyo na mlikuwa mnakosana kosana, jua anataka kukumaliza. So guys, mimi nawaelimisha. Hebu ni subscribe, nipe comment hapo kama kwako ziko, kama kwako ziko nipe comment hapo. So guys, nawapenda, nawapenda sana. Continue to subscribe my YouTube channel. Bye bye. Thank you.